mdogo wangu kwa heli na kuachia hiki chama cha mabacha la mwenzako kimenishinda. Na kwa, kama mlikuwa mjui, huyu bibie ndo alikuwa mwenyekiti wa mabacha la Iringa nzima. Kwa hiyo leo chama cha mabacha la kimepata pigo kubwa. Lakini bibie, unapomlisha na wewe sema dada, safari njema. Uko Chato ukiona mahensa nipasiage. Basi mtakuwa mnajibishana huku mnalishana keki. Taratibu mlishe mwenzio.